moja. Alipui, mbona umekonda hivi? Wewe ukabibu unachagua Rodrigo. Pia mchanyanyaswe sasa hii. Imesha. Yo jamani pia pressure huyo namba 8. Hapa kuna mchezaji mwingine unajitafuta huyo wetu. Unataka TV gani sasa? Wengine tu gonge post. Yoni Bungoma TV. Aya! Ba. Atabada. Mama mimi napenda kapo. Hata zaidi kwa Oh, Dilo chunga, is in the lane. Yes. You know, these people must change the rules. Manuel, what are you doing? As you are saying, thank you very much for your time. Eze! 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 Achachache. Sawa, iko fit Eze. Kange kata tu moja mbili. Angalie nini kwani aone. Eze, kina twara. Captain anafaa pate red card. Huyu ni captain ina card. Safi Chris. Na huyo call him pay option. Willy. Onde é Chris? Mas qual cara? Olha, 1-2-1-2-1-2 abona cara. Safi cara. Za coach unajua kiwa na pressure utakuwa unajimaliza tu, ndio. Za coach inafaa ukwe positive, remain positive, unaweza kuwa umefungwa, umedraw, umewin. Kitana mata tu ni vile uta handle games inabaki. So mimi nasema a draw away na team nimeona tumecheza nayo, it's a tough team too. So unajua a draw away kwetu pia ni plus, although tumepoteza 2 points which is a great lose kwetu, kwa sababu unajua pia sisi tunajaribu kufanya nini, tunajaribu kupanda ligi. So kama tunataka kupanda ligi, any point ni vital kwetu. So nasema tumepoteza 2 points lakini tutaweza recover hapo mbele. Ukiangalia zile draw tumekuwa tukipiga zikifuatana zote, ukiangalia ni za away. Unaona? So kama mimi naweza piga away draw na ukiangalia timu tunacheza nazo ndio pige draw, ni timu zina uzoefu pia. Unakubali. The most important thing ni ku remain focused na kuangalia points zile unapitiwa na kuangalia how fast unaweza recover, that the most important thing now. Mimi nashukuru God kwa hii point moja, kwa sababu kwa football vitu tatu happen, kuna draw, win na lose, and kama wewe ni mchezaji ama wewe ni mwanakandanda, you have to accept one of them, ndio. Na sasa hii 1 point is better kuliko tungepoteza. Then tumekuwa kwa winning streak like karibu 3 matches of which tumekuwa in a good run. Sisemi ni mbaya, this is also a positive note of which pia imetufungua match, tulikuwa sana so much, tulikuwa tuko kwa ile comfort zone. Now that tulikuwa tuna win, tumeona hii imetufungua macho kidogo. Alafu hawa jamaa I think walikuja na ile azini, walikuwa na morale sana, unaona, walikuja first half by the way dominate sana hiyo game. Kwa football hiyo moment pia happen kwa game na tuli accept. Alafu tunaweza shukuru tu wachezaji wenzangu tumei hold, tukawa mja, most of them wako pale ni experienced, lakini sasa pia sisi tuko in a learning process. Hiyo ni football ya Kenya, tunaichukua vile iko, tunaielewa football ya Kenya iko na